Mtoto wa miaka 16 amelazwa katika hospitali ya rufaa ya Maralal baada ya kufanyiwa tohara akiwa nyumbani mwa wazazi wake eneo la Lolmolok. Inadaiwa kuwa wazazi wa msichana huyo walimkeketa mwanao mwingine wa kike. Wazazi wa msichana huyo hata hivyo wamekana madai kuwa hawamehusika katika shughuli za tohara kwa kuwakeketa watoto wa kike. Kamanda wa polisi Samburu ya Kati Alex Rotich amethibitisha kisa hicho, huku mama ya watoto hawa akizuiliwa na polisi. Tulipata habari ya kwamba iko watoto wawili wametahiriwa kule sehemu za Lolmolo. Tulituma gari ya polisi apate kufika kule, ikapata assistant jipo amesafirisha mpaka hapa hospitali pale tuko sahii, na kweli amethibitishwa na daktari ya kwamba huyu msichana iko hapa ametahiriwa, na mmoja ametorosha na wasichana na wazazi wake. Huyu msichana ambaye iko hapa ya darasa la kwanza anaitwa Ann, aliandamana na mama yake. Ile preliminary information au ile uchunguzi ya kwanza, ile vile tulianza kufanya, tumeshika mama yake akuwe suspect ya kwanza.